Jambo la kwanza, kama alivyosema mama mzee ambaye ndio kwa sasa hivi anasimama badala ya mume wake katika nafasi hiyo ya uzee wa kanisa, leo mimi nimeita hata kabla hajaja, nadhani wakati tunaomba kuna kitu nilikitaja. Sawa, nilitaja nikasema leo ni katikati ya mwezi, alafu ni katikati ya mwaka. Mungu asifiwe sana. Lazima ukiwa na akili timamu uombe Mungu, kwa nini jambo linajirudia? Sawa. Sasa ikaongezea mambo mawili. Ni siku yake alizaliwa na baba yake, na wakati huo ni siku anasema ya kina baba. Sawa. Mungu asifiwe sana. Ijapokuwa siku ya kina baba nilisema siku za watu, sikukuu za kidunia za watu kule. Kuna mtu mmoja alisimamisha ibada, alisimamisha ratiba ya kanisa hapa hapa akitaja siku ya kama ya vile ya Valentine. Sawa. Sasa hiyo sio sahihi sana. Mungu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hili limetokea ni siku katikati ya mwezi na ni katikati ya nini? Ya mwaka, na imetukuta ibadani. Lazima tumuulize Mungu, unamaanisha nini? Haleluya. Amen. Pasaka ilitukuta na yenyewe kimaajabu. Ilikuwa ni wiki la 3 baada ya siku 21 na kadhalika. Nadhani tulizungumza pale masuala ya Pasaka iliyokuwa imepita. Kwa hiyo kijitokeza kama hivi, wewe lazima uwe na kumuuliza Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Lakini hata hivyo ni bora kumshukuru Mungu kwamba mwaka huu sasa uko katikati. Sawa. Kama uliweka malengo ya mwaka, basi ujue uko wapi? Uko katikati ya mwaka. Haleluya. Ni muhimu sana kujihoji. Ni muhimu sana kumuuliza Mungu, kwangu inamaanisha nini? Kwa kanisa inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili ni tangazo la wakati tunazungumza pale kwenye semina, niliona kulikuwa na haja na kuuliza. Unajua sisi tunawauliza, lakini mimi juzi nilikuwa nasikiliza semina ya Mugisi ya Mtebe. Alikuwa anaenda siku ya 10 ya nini? Ya semina. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, natangaza kwamba hii semina inaendelea kesho na tutakuwa tunakusanyika kwa sababu ya uhitaji huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana hiyo tena tutakuwa na maombi ya kufunga kuanzia sasa utaamua hapo, nakupa ruhusa sasa, iwe ni kati ya kuanzia kesho au kuanzia Ijumaa, ila wewe tutakavyofanya utayafanya. Ni kama unasubiri, unasogeza mbele nini? Mtihani. Lakini utafanyaje? Utaufanya. Wewe utakuwa wewe bora tu kuwahi tu kufanya ili ukapumzike kule mbele. Sawa. Kwa hiyo tutakuwa na maombi haya ya kufunga ya siku 3 kwa ajili ya eneo letu. Haleluya. Haleluya. Lazima unaonaje ukizaa mtoto alafu ukamtelekeza alafu ukaacha? Sawa. Sheria inasema jambo likishatendeka muendelee na moto huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ametupatia ardhi na itakuwa namna hiyo. Sasa kulikuwa na mawili nimeambiwa, labda nitangaze hili la kwangu. Baada ya ibada tunatakiwa kwenda kuombea eneo hilo. Kimsingi tunaenda kusimama kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitamuomba Roho Mtakatifu, sitatumia muda mrefu. Baada ya hapo, ili kwamba sote twende tukaweke miguu siku ya ibada. Haleluya. Baada ya hapo
kuna keki. Sawa. Kuna keki ya birthday. Sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mmekaribishwa. Sawa. Mmekaribishwa kula keki pamoja na mtoto aliyezaliwa leo. Haleluya. Haleluya. Basi kwa heshima hiyo niombe sasa tumuimbie happy birthday sasa mtoto kabla sijasahau. Maana nikiondoka hapa nitakuwa nimesahau. Haleluya. Elisha tuongoze. Haleluya. Amen. Na watoto wote nendeni pale kwa mtoto mwenzenu. Haleluya. Watoto njoni kwa mtoto. Watoto wote, leta watoto wadogo. Kama una kitoto kichanga, leta kitoto hapa. Haleluya. Leteni watoto hapa. Sasa Flora, hapo ndo unaponichanganya mimi. Haleluya. Njoni watoto. Haleluya. Tusimame kanisa. Tumtakie utumishi mzuri. Unajua birthday unaweza kuitafsiri unavyotaka wewe, lakini maana yake ni kwamba ni Mungu ninaomba kukutumikia zaidi. Mtoto kaa. Haleluya. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mom. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you, dear mom? How old are you now? Amen. Mimi ya kwangu nimeshaimba. Nikichelewa, haleluya. Haleluya. Mimi ya kwangu nimeshaimba. Kama nikisahau tukae. Kama nikisahau basi haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba uniazime hapo dakika 30. Kwa sababu tumeshajifunza neno la kwanza, tumeabudu na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Haleluya. Amen. Nataka Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, umetupa nafasi hii ili tuweze kushangilia. Asante kwa ajili ya jina lako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uweza wako. Jina lako Mungu ni kumno katikati yetu. Tunakubariki Bwana kwa ajili ya ibada hii, ibada ambayo Mungu ni takatifu itokayo kwako, ibada inayogusa moyo wako Mungu. Tumemimina mioyo yetu kwako na kila mmoja Bwana hakika umemjibu kwa wakati. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya baraka za leo. Asante kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neno ambalo Bwana uzima umelinena katikati yetu. Asante kwa ajili ya ukuu wako ambao Mungu uzima unatembea katikati yetu, na agano ambalo unalitenda, unalifunga katika kila mtu mmoja. Bwana Yesu Mwokozi, umesema Mungu uzima utafanya, Mungu uzima Jehova, agano ambalo utaandika katika moyo wa kila mmoja. Hawatafundishana bali Roho Mtakatifu utakuwa ndio mwalimu. Asante Mungu wa Israeli. Baba, katika jina la Yesu tuone mkono wako mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ninawiwa kusema jambo hili. Uwe makini unapokuwa katika kuomba Mungu akakupa amani. Amani yako ndio. Kuna binti alikuwepo pale, ameondoka. Ni nani? Na aliyekuja kwenye mkesha, nakuja ibadani. Basi viongozi, ni vizuri mtu asikuje akaondoka kienyeji namna hiyo. Lazima upate maelezo yake 2 matatu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni sehemu ya kujali. Ni sehemu ya kufanya nini? Ya kujali.
Kwa hiyo sasa iko hivi, kuomba kwa mujibu wa Marko sura ya 11 na mstari wa 23, 24. Kuomba ni safari ya kuondoa mashaka moyoni mwako. Ni safari ya kujenga imani. Ya ukiondoa mashaka, imani inakuwepo. Ukiwa na mashaka, imani inaondoka. Sasa unapokuja katika nyumba ya Mungu ni muhimu sana, na kwa taarifa yako, wanaokuzuia usifikie hiyo level ni wengi mno. Ukiona mtu anamshangilia Mungu katika Roho Mtakatifu, ujue amevuka level ya nini? Ya mashaka. Level ya nini? Ya mashaka, ngazi ya mashaka. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa katika nyumba ya Mungu. Nikawa ninasikia moyoni mwangu kwamba kuna jambo linatendeka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo Mungu yuko anafanya. Kuna jambo sasa. Ni muhimu na ni vizuri ukakaa tayari. Ukakaa nini? Tayari. Mungu anahudumia watu walio tayari. Mungu anahudumia watu walio tayari. Kwa hiyo unakuwa tayari kwa hilo jambo. Sasa shida yako ni kwamba unauliza ni jambo gani? Haleluya. Mungu anatoa package ya jumla. Anaachilia package ya nini? Ya jumla. Ikiwa Mungu amekusudia kulitembelea kanisa, anaachilia package ya nini? Ya jumla. Kwa hiyo wewe unachokisema ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna jambo linatendeka. Siwezi nikajua ni jambo gani, kwa sababu ukisema ni jambo gani, unaweza ukajikuta unajinyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapambana kuondoa mashaka yasiwemo katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Mstari ule wa kwanza. Nitasoma kwa haraka. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, anasema ndugu mnaoshiriki, Lazaro angalia, kuachana na watoto, ninyi mnaoshiriki mwito mkuu, ninyi mnaoshiriki mwito mkuu wa kwenda mbinguni, fanyeni kazi moja kubwa, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu. Au unasema ni mtume mkuu na kuhani mkuu, mtafakarini sana. Haleluya. Mtafakarini sana. Sasa ninapenda kweli, na kutafakari nako ni kwa muhimu sana, na lazima tupate. Nikumbuke tena kaneno kengine, wakati wanaimba watu wa kwaya wakatuimbia Zaburi ya 1 mstari wa 1, na mimi nikasema tungelikuwa tumefika wapi kama tungefanya hiki ambacho Zaburi 1 kuanzia mstari wa 1 inasema. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa nikajiuliza, sasa hapa tunaimba sawa au tunapayuka? Ukizingatia kwamba Mungu ni mwaminifu kuliko maelezo na anatusubiri sisi. Soma Zaburi ya 1 mstari wa 1, ambao wameshaimba, ila niona niitolee maelezo kwa haraka sana.
tungekuwa tumefika wapi? Ungelikuwa umefika wapi wewe mpendwa, kama ungeitekeleza hiyo Zaburi ya kwanza kama ilivyo? Tusome 1, 2, 3. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, Hiyo sio haki. wala kusimama katika njia ya ukosaji, Ehe. wala kuketi barazani pa wasikilizaji. Mhm. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Mhm. na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Sheria yake utafakari mchana na usiku. Inatosha hapo hapo kwa ufupi. Mungu atusaidie sana. Mimi binafsi nimeona kwamba ni bonge la neno, yaani ni jambo, ni mtaji. Sawa. Heri mtu huyu asiyekwenda katika shauri la wasio haki na 1, 2, 3. Lakini badala yake anachokifanya, sheria ya Bwana anaitafakari nini? Usiku na mchana. Mchana na nini? Na usiku. Sawa. Kule mbele anasema atakuwa kama nini? Pandwa Vijito vya maji, ehe, na jani lake halitanyauka, ehe, lifanya litafanya. ehe, na kila alitendalo litafanikiwa. Nikasema tu nichukue hilo neno. Nilichakupa ule mfano wa watu ambao wameshinda. Watu walioshinda hawahitaji maneno mengi, wanahitaji neno hili. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, sijui mpaka ngapi, sijui iko 6 hapo, iko 3, iko mimi nimesema iko mingapi jumla? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ambaye anaitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, alafu aje aseme kwamba Mungu hajanitendea, alafu aje aseme kwamba Mungu hajanifanyia? Mungu atusaidie sana. Ni nani huyo? Hayupo. Kwa mimi wakati wanaimba nikasema, Mungu, hii Zaburi akitokea mtu akaishi. Unajua siku moja Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, katiba ya Tanzania, akitokea mtu mmoja akaisoma vizuri, basi nishie hapo. Basi haleluya, haleluya. Kwa hiyo akitokea mwehu mmoja wa kiroho akakamata hii Zaburi, sawa, akasema sheria ya Bwana, Biblia maana yake, sawa, nitamsoma usiku na nini na mchana, nitamtafakari usiku na mchana. Yaani moja kwa moja unashtukia tu vitu vyenyewe vinaanza kuvunjika vyenyewe. Mungu asifiwe sana. Vitu vinadondoka. Yaani mtu au unashtukia yuko anatembea katika viwango vya juu sana. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa kwa mlango mzuri. Haleluya. Haleluya. Kwa kuanzia leo itafakari sheria ya Bwana. Tuitafakari sheria nani? Ya Bwana. Tusome Biblia. Sasa hapa sio comedy, ni Biblia, sawa? Kila mtu anayetaka kuishi vizuri atake kuona matokeo makubwa, automatic matokeo, yani matokeo ya automatic. Mungu atusaidie sana. Tunasema hapa Mungu anatutendea, bado hii ni manyunyu. Mungu atusaidie sana. Haya ni manyunyu, bado mvua yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kwanza kidogo. Anasema hivi, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Ninyi ni watakatifu, lakini mna ushiriki mwito wa nini? Wa mbinguni. Kuna mwito wa mbinguni, au mwito wa kwenda mbinguni, jambo la kwanza, au mwito wa sheria ya inayotokea wapi? Mbinguni. Vyovyote vitu takavyosema. Lakini tumeshiriki wito, tumeitwa. Tumeshiriki nini? Wito. Tumefanyaje? Tumeitwa ili tukawe baraka na kuleta matokeo. Kuna wito ambao Mungu ametuita kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja wapo ya wito ni kubadilisha hali, ni kubadilisha vitu vibaya vilivyokuwa vimetuzinga. Mungu asifiwe sana. Tumeitwa kwa ajili ya kubadili mambo yaliyokuwa
inatuzinga. Sasa anasema hivi, mtafakarini sana kuhani mkuu na mtume mkuu. Kuhani mkuu, mtafakarini sana. Tumia akili yako kutafakari juu ya huyu Yesu, kuhani mkuu. Sasa nataka nizungumze juu ya nini? Ya ukuhani wa Yesu Kristo kwa muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani ni mtu ambaye anasimama katikati ya Mungu na wanadamu ili kuweza kuwapatanisha, namba moja. Lakini namba mbili, ili aweze akachukue sadaka kutoka kwa watu ampelekee nani? Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Yesu mwenyewe sasa alijitoa. Sawa, nitafupisha. Walikuwepo makuhani wa kwanza wa kibinadamu, nao walikuwa wanafanya kwa sehemu hiyo, na walikuwa kweli wanatekeleza ibada, na Mungu alikuwa anatenda, na alikuwa anatembea vizuri mno. Haleluya. Kama ni watu kuponywa, walikuwa wanafanyaje? Wanaponywa. Kama ni watu kusamehewa, walikuwa wanafanyaje? Wanasamehewa. Sawa. Ila sasa baadaye akaona Yesu, nisitumie tena nini watu, acha nitumie mwanangu mwenyewe. Haleluya. Na mwanae katika kutekeleza hilo jukumu akajitoa yeye mwenyewe. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, tuende mahali pale tuangalie. 9:14 inasemaje? 9:14, basi si zaidi damu ya Yesu Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Itawasafisha dhamiri zenu, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Haleluya. Sasa mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba lazima ufikie hatua ya kumwamini Mungu. Labda niseme kitu hiki cha muhimu sana. Habari za Yesu ili zitimie kwako, ni lazima ziumbike ndani ya moyo wako, ziwe convinced, ziwe converted, zibadilishwe, ziwe ukweli. Haleluya. Isiwe historia, iwe ni nini? Ni ukweli. Kwa hiyo unatakiwa uchukue habari za Yesu zote, useme nataka hizi habari ziwe ni ukweli. Haleluya. Ziondoke kuwa katika hali ya Biblia, ziwe ni mali yangu. Na hicho kitu kichaifikia, utasikia moyoni mwako hilo jambo limekuwa ni la kwako. Haleluya. Haleluya. Ile wa Marko tuliyosema sura ya 11 mstari wa 24 anasema, lolote lile mtakalo liomba na msione shaka moyoni mwenu, mjue limekuwa la kwenu, na alafu limefanya nini? Limetendeka, limetokea. Haleluya. Soma Marko 11:24. Marko 11:24. Kwa sababu hiyo ninawaambia mimi Yesu, yeyote mnayoomba mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Jambo lote lile ambalo unaingia kwenye kuomba, unajua mbaya zaidi ya hii story, mbaya zaidi ya hii formula, sawa, usipoingia kutenda, sawa, ukakubali kusumbuka. Nikupe mfano. Wakati tunaanza ibada hapa asubuhi, kulikuwa na wingu la kishetani limetanda hapa. Yani kulikuwa kama na jeshi la majini, mapepo, mazusi, sijui manini, wale mazombi yote ni kama yalikuwa yameitwa yafanyeje? Yaje hapa. Mtu ukiomba hapo unasikia kama vile unatukana. Mungu atusaidie sana. Lakini tulipopiga alafu unafanyaje? Unagangamara. Sawa. Kwani mtu anayepanda mlima huwa anafanyaje? Sisi kwetu kule kijijini kuna ile milima ya kupanda. Sawa? Unanyenyua kwanza mguu unaweka kwenye jiwe, alafu unanyanyuka mwingine unaweka kwenye jiwe, ndio unaweza kuendelea. Wa mama anakaa kwanza kunaweka tako hapa, alafu ananyanyua mguu hapa, alafu anaweka hivi, baada ya hapo unafanyaje?
ndo anaweza kuendelea. Mungu atusaidie sana. Huyo mtu anapokuwa anapanda hapo, huaga hasikii raha hata siku moja. Hawezi kufanyaje? Ndivyo ilivyo hata kwenye maombi. Haleluya. Lolote lile ambalo liko mbele yako, unaendelea kufanyaje? Unaendelea kusaga. Haleluya. Ni vidonda vya tumbo, unaendelea tu kusaga. Unamwambia Mungu, ninajua hapa ni kwenye mlima, lakini mwisho nitafanyaje? Nitafika juu mlimani. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwamba katika unapokuwa katika jambo lolote, iwe ni kwenye kuomba, iwe ni kwenye kusifu, iwe ni kwenye kufanyaje, unaendelea mpaka uone limekuwa ni la kwako. Sawa? Mpaka ufikie level inaitwa ni ya nini? Ni ya kwako. Biblia inasema ukisha na usipoingia unaona haiwezekani kabisa. Yaani usipoingia kushughulika, unakuwa ni miongoni mwa watu wanaosema nini? Haiwezekani. Ungefika hapa asubuhi wewe ndio ungejua kwamba ibada kumbe ibada ni kitu halisi. Yaani ibada ni kama apple, ni kama sijui, ni kama sherehe, ni kama keki. Ni lazima ifanyeje? Ibada ifanyeje? Ije. Haleluya. Ndio Yesu anasema ukateni mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Haleluya. Ule ufalme ni lazima uje. Hiki ni practical katika maisha. Vinginevyo utakuwa kwenye ibada unasindikiza ule hayagiki. Yani kwanza kama vile hamna. Wenzako wanapokea, wewe unasema haiwezekani. Wenzako wanapokea, wewe unasema haifanyi nini? Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Ni lazima uingie, baada ya kuingia usumbuke. Sawa? Uwaga vitu hivi. Biblia inasema tunanyang'anyana. Yaani ulimwengu wa roho ni ulimwengu fanyaje? Wa kunyang'anyana. Piga nikupige, piga nikupige. Mwishoni unafanyaje? Unashinda. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa hujapokea mwilini, lakini ukishapokea rohoni ujue umeshapokea. Haleluya. Haleluya. Ukifikia kwenye hiyo hatua inayosema kwamba limekuwa langu, hakuna wa kukunyang'anya. Na Mungu atatumia njia yoyote, hata kama ni kufyatua, hata kama ni kufanyaje, ni kufyatua kupita kwenye nini? Kwenye madirisha, kwenye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya mtoto mjinga anasema itakuwaje? Mariamu aliuliza itakuwaje? Na Mariamu aliuliza, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko nini? Wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Utapokea mimba, utamzaa Yesu. Mariamu akauliza, cha kwanza kabisa mimi sijaolewa. Cha pili nimejitunza. Sijui hata wewe mnazungumza. Niliwahi kusikia kwamba wanasema ukitaka kupata mtoto lazima uwe na miaka 18, uende kwenye menstrual cycle, ukutane na mwanaume katika tarehe fulani. Mimi sasa, kwa taarifa yako wewe malaika, labda umekosea, sio mimi. Malaika akasema sijakosea, ni wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mwambie malaika hujakosea. Ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Tenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akasema usikiliza. Wewe hao unazungumza mambo ya wanaume ni ya kwako. Huyu anayetenda ni nani? Ni Mungu. Tazama, hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Na Elizabeti dada yako aliyekuwa ni nani? Ni tasa. Sawa? Sasa ana mimba miezi mingapi? Kwa taarifa yako sasa. Mungu asifiwe sana. Mungu anakupa na mtu wa pembeni wafanyaje? Wa kukutia moyo kwa taarifa yako. Haleluya. Haleluya. Sema kwa taarifa yako. Kuna mtu pembeni amenichatendewa. Hiki ninachotaka nitendewe leo. Ili ombi hili ninalotaka. Kuna mtu jirani yangu ametendewa. Na ninakuona jirani Elizabeti, mama yake na Yohana, ninakuona umeshatendewa. Na mimi leo malaika amesema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa haleluya. Kwa hiyo Mungu ana njia anazotumia. Kwa hiyo ukifikia kwenye hiyo level,
hata kama nilikuwa nakueleza hivi, ukifikia kwenye hiyo level ya imekuwa ya kwa wewe omba. Siku moja Elisha katufundisha hivi. Alitufundisha hivi. Muombaji mzuri huwa haombi kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Sawa? Wewe omba. Itakuwaje? Wewe tu tafuta ile level inayosema imekuwa ya kwangu. Marko 11:23-24. Sawa. Ile level wewe itafute tu. Ndani ya moyo itatimia. Yaani utasumbuka, itakuwa kama wewe ni mwehu, itakuwa kama ninasema hivi jamani, mambo mengine tu tunaangalia practically. Ibada ya leo ilikuwa tungewaita washenzi, walikuwa wameshaivamia. Tukaendelea. Watu wote hapa mkaona wingu limefanyaje? Limefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo ulivyo, usikate tamaa katika jambo lolote hili. Wewe tafuta hiyo level. Ukishafikia tu hiyo level ndio inayokuambia kwamba wewe napenda kutoa mfano. Sijajua kuna kama milipuko fulani waga inatokea. Yaani kama ikilenga hapa, hilo bati linafumua. Sawa? Yaani kama vile mlipuko ambao chini wameweka nini? Baruti. Ikiachia ile baruti, mwamba unafanyaje? Unaachia. Mungu atusaidie sana. Mtu mmoja aliwahi kusema kuchora kamti afu kameota katikati ya nyufa ya jiwe. Akasema usidharau nguvu ya mbegu. Nguvu ya mbegu. Mbegu kiipanda katikati, kuna mbegu kizipanda katikati ya mwamba. Hata wale watu wa geography mnafahamu mambo ya weathering. Ni weathering? Biological factors. Ambao kipanda katikati ya nyufa, wewe tu nenda. Hilo jiwe tu utakuta limefanyaje? Limeachia. Yaani mti mbichi unapaswa nini? Jiwe. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatenda. Wewe fikia tu hiyo level. Sasa Biblia inasema hivi, mtafakarini sana huyo kuhani mkuu na mtume mkuu. Mtafakarini sana. Hapo ndipo pa kuwekeza. Kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Waebrania 5:1. Waebrania 5:1. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Asante sana. Biblia inasema kila kuhani amewekwa na Mungu ili atoe sadaka. Kila kuhani mkuu. Sasa mimi nataka uone hii nguvu ya kuhani. Mungu anapomuita Yesu kuhani. Haleluya. Ametupa zawadi kubwa. Ametupa mtaji mkubwa. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu yote yule anahitaji muombezi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema huyu kuhani amewekwa, kila kuhani anawekwa ili atoe sadaka kwa ajili ya dhambi za watu. Haleluya. Lakini wakati huo huyu kuhani wetu sisi tuyesema tumtafakari, alichokitoa hakutoa mbuzi. Zamani walikuwa wanatoa mbuzi. Mungu atusaidie sana. Walikuwa wanatoa mbuzi. Walikuwa lakini pia wanawajibika pia na kutoa zaka. Sasa huyu kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo alijitoa yeye mwenyewe. Alifanya nini? Alijitoa yeye mwenyewe. Na kwa ajili ya kujitoa ilikuwa ni kama njia ya kuonyesha procedures za kibinadamu. Lakini kwa maana ya ukweli ni kwamba
ni Mungu mwenyewe aliamua kuja kujitoa kwa ajili yetu. Soma Waebrania sura ya 4 mstari wa 14. Asante sana, Mungu bariki sana. 4:14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Endelea mbele. Hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Nenda sura ya 7. Naomba nenda sura ya 7 14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake, katika mambo